Mwenyezi Mungu nisaidie. Wangapi waliamini hiyo? Ndio sababu tumekuja hapa siku ya leo. Vile tulisema kule Kamkunji, we will not move on as a nation without electoral justice. Muko na sisi kwa hiyo? Kuna wale walijiingiza kule State House. Walitudanganya ati nyuma ya siku 100 bei ya unga itashuka. Walisema hawakusema? Bei ya sukari itashuka. Walisema hawakusema? Bei ya mafuta itashuka. Walisema hawakusema? Sasa bei imeshuka ama imepanda? Imepanda. Imetoka bottom. Bei imeenda up. Bei ya sukari imetoka bottom, imeenda wapi? Bei ya mafuta imetoka bottom, imeenda wapi? Bei ya rent imetoka bottom, imeenda wapi? Bei ya karo ya shule. Na mimi najua kuna wazazi Kibra hapo mmeshindwa kupeleka watoto shuleni. Kweli si kweli? Fees imetoka bottom, imeenda wapi? Ndio sisi tuko hapa kusema hatutaki mambo ya bottom up. Wangapi wanasema no to bottom up politics? Na sisi tunaenda leo tukimaliza Nairobi tunatoka nje sasa. Tunaelekea Ukambani, baba aliongoza kule kura. Tukitoka Ukambani tunaelekea kule Western. Na tutaenda pwani na Kenya yote. Kibra, muko na baba? Muko na Azimio? Hiyo ndio haja yetu kubwa. Na leo sababu Ruto anaangalia huu mkutano. Tunataka tumwambie William Samoei Ruto, uliahidi ukiingia State House utapigania wa Kenya gharama ya maisha ishuke. Sisi tunataka wewe uachane kupigana na mama mkongwe anaitwa Mama Ngina Kenyatta. Badala ya kupigana na Mama Ngina, pigana na njaa ili bei ya chakula ifanye nini? Ishuke. Badala ya kupigana na huyu mama wa miaka karibu 90 kutoka kijiji cha Ishaweri, wewe pigania hawa wazazi karo ya shule ifanye nini? Ishuke. Sisi tumesema Kenya hii tunamheshimu Mama Ngina Kenyatta. Ukienda kule upande wa Ghana, mama wa kwanza wa taifa Mama Helena Nkrumah anaheshimiwa paka siku ya leo. Ukitoka huko wende Mozambique, Mama Graca Machel bado anaheshimiwa hadi sasa. Ukienda hapa Tanzania, Mama Maria Nyerere anaheshimiwa na Watanzania hadi sasa. Sisi ni taifa ina gani tunaweza mkosea mama wa heshima kama Mama Ngina heshima jamani? Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huu ni ungwana? Watu wa Kibra, ni ungwana kweli? Badala ya kupigana na bei ya chakula unaenda kupigana na mama mkongwe, ni ungwana? Sisi naambia Ruto wachana na Mama Ngina bwana. Hebu muonyeshe Ruto kidole, mwambie wachana na Mama Ngina bwana. Wachana na Uhuru Kenyatta bwana. Shukisha bei ya chakula bwana. Shukisha rent bwana. Hiyo ndio message yetu kwa Mheshimiwa Ruto. Na mwisho tunataka watu wetu mjue demokrasia. Sisi tulianza maandamano kama haya wakati wa Jaramogi na Muliro. Wakasema we have the forum for the restoration of democracy. Hiyo movement ndio ilitoa Moi na KANU na utawala mbaya. Leo hapa Kibra, baba amezindua movement mpya. Inaitwa movement for the defense of democracy. So, William Ruto na vibaraka wake, who thought we were joking, today is your answer. We are serious. We mean business. Na siku zako na wale wakora wako are number. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa kushindwa kushukisha bei ya unga Ruto must? Kwa kupandisha bei ya mafuta Ruto must? Kwa kupandisha rent Ruto must? Kwa kuongeza ushuru na kuumiza Wakenya Ruto must? Wakati wasema Ruto ende? Nataka nilete ndugu yangu Oparanya, Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Adam Kadu mini halenda fuse wa flow wa national.